فداء أنسي وعمري فعزمت للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت يا نفحة القرآن فوحي عطرا على قلبي وروحي يا بلسما يطوي جروحي لولا الهداية ما ارتويت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya leo kwa mara nyingine katika darasa letu Muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambalo tulifanya baada al-fajri. Na leo ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia masala ya kuomba dua. Umuhimu wa kuomba dua, adabu za kuomba dua. Je, mwanadamu kati ya kuvumilia matatizo alionayo na kati ya kumuomba Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo, lipi ambalo kwamba ni zuri zaidi na ni bora zaidi? Haya insha Allah na mengineyo kadhaa tutakuwa tukijaribu kuyazungumza katika mfululizo huu ambao tuanza leo, umuhimu wa dua na kila kilichofungamana na dua. Dua ni yale maombi ambayo sisi huyaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima tuna matatizo au hatuna matatizo. Na hakuna asiyekuwa na matatizo. Lakini kuna wakati wa muomba Mwenyezi Mungu kitu ambacho tayari cha kutatiza, mathalan ni maradhi, wa muomba Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi. Na kuna wakati mwingine wa muomba Mwenyezi Mungu hayo maradhi hayajafika, lakini wa muomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi usinipe maradhi fulani. Hizi zote ni katika dua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim ametueleza mengi sana kuhusiana na mambo ya dua. Miongoni mwa aya zinazoelezea umuhimu wa mtu kuomba dua ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Qul, sema Muhammad, uambie watu wako, ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Mwenyezi Mungu hawajali nyinyi lau si dua zenu. Lau si dua ambazo watu walikuwa
wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema asingelitujali katika kutuangamiza. Na ndani ya Qur'ani kuna dua nyingi sana. Kuna dua za mitumi, na dua za mitumi alayhi musallatu wassalam ndizo dua bora zaidi kuliko dua zote. Kila dua utakayoiona iliombwa na mtumi katika mitume waliotangulia, ujue dua hiyo ni bora, kwa sababu imeombwa na mmoja katika viumbe ambao ni watukufu. Na kuna dua ndani ya Qur'ani za watu wema, zote hizi zimo ndani ya Qur'ani, dua kama hizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam alikuwa ni mwingi wa kuomba dua katika maisha yake. Nimezungumza mara kadhaa kwamba Mtume Muhammad maisha yake yote yalikuwa yamezungukwa na dua. Mtume akienda kulala alikuwa akiomba dua, akiamka akiomba dua, akienda kujisaidia akiomba dua, akitoka kujisaidia akiomba dua, yuenda kuswali msikitini akiomba dua, wakati yuenda msikitini yuomba dua, akiwa yuatoka yuomba dua, mtume yupanda kipando chake ana dua yake, mtume akifa, kila mtume alifanyalo mpaka mtume yurejea ndani ya nyumba yurudi tena kulala kwa siku nyingine, bado mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana dua yuamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndugu zangu indalla ala shay'in, ikijulisha chochote, yajulisha ni vipi muislamu atakikana ajitahidi katika masala ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba dua. Vipi muislamu atakikana akithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua katika matatizo ambayo yuko nayo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam katika dua, katika hadithi alisema, hadithi iliyopokewa na An-Nu'man ibn Bashir, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alisema, ad-du'a'u huwa al-ibada. Mtume Muhammad yasema ad-du'a'u huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Ukitaka kuiona ibada yenyewe, basi angalia katika masala ya kuomba dua. Ad-du'a'u huwa al-ibada. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dua alizokuwa akipenda kuomba ilikuwa ni zile jawami'ul kalim. Ndugu zangu, waweza ukamuomba Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi mpaka mchana maneno mengi, akaja mwenzako akamuomba Mwenyezi Mungu yale yale uliyoyaomba, lakini akayaomba kwa dakika tano, na ikawa zile dakika zake tano ameyakusanya yale yako yote uliyoyaomba. Na dua za Qur'ani zote ziko hivyo. Dua za Qur'ani ndugu zangu zote ziko hivyo. Dua za Qur'ani utaona ni maneno kidogo, lakini lau wataka kuyazungumza hayo kidogo, utayaona ndani kuna mambo mengi. Mtume sallallahu, kwa mfano angalia kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, au Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii dua inakusanya mambo matatu, lakini hayo matatu ni dunia yote na akhira yote. Rabbana atina fid dunya hasana, tupe hapa duniani sio mema, kama watu wengine wanafasiri, hapa duniani tupe jema. Wa fil akhirati hasana, akhira tupe jema moja tu, kisha waqina adhaban nar, utukinge. Sasa lau wataka kuingia hili hasana, hili jema ambalo tutaka Mwenyezi Mungu atupe hapa duniani, ni jema gani? Jema la akhira ni jema gani? Je, kukingwa na adhabu ya moto ni jema au si jema? Utaona ni masala marefu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza masala kama haya.
Kwa ndugu zangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ukiziangalia dua zake zote ni kama ulamai wasema Mtume alayhi salam alikuwa akiomba zile zaitwa jawami'ul kalimi. Jawami'ul kalimi yani Mtume ni vilma ambavyo kwamba vimekusanya. Mtume watamka kilima kimoja lakini kimekusanya maana mengi katika dua za bwana Mtume Muhammad. Na ziko nyingi katika dua za mtumi ambazo kwamba ziko katika uslubi huu. Allahumma inni a'udhu bika min fitnati nari wa adhabin nari wa min sharri al-ghina wal faqri. E Mola, mimi najilinda kwako kutokana na fitna ya moto na adhabu ya moto, na kuomba unilinde na sharri ya utajiri na sharri ya umaskini. Maneno madogo, lakini lau wataka kuyafungua maneno haya utaona ndani kuna vitu vingi ambavyo mtu aweza akavizungumza. Katika dua za mtume Muhammad alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa al-laji'u wa a'udhu bika min al-khiyanati fa innaha bi'sa al-bitanatu. Mtume anasema ya Rabbi najilinda kwako min al-ju'i kutokana na njaa. Kwa nini? Fa innaha bi'sa fa innahu bi'sa al-laji'a. Njaa ndio kitu kibaya cha mtu kulala nacho. Wa a'udhu bika min al-khiyana, najilinda kwako na khiyana. Fa innaha bi'sal bitana, kwa sababu ni mwandani mbaya, ni msiri mbaya. Basi na mfano wa dua kama hizi za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nikizungumza haya na maanisha ulamai wamependekeza ukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu muombe haswa kwa zile dua ambazo zimethubutu ndani ya Qur'ani na zimethubutu ndani ya sunna ya bwana Mtume Muhammad. Huo ndio ubora wa kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu dua za Qur'ani na dua za Mtume tumesema ni dua ambazo kwamba ni jawami'ul kalimi, ni vilma vichache lakini vina maana mengi. Waweza ukaketi mwenyewe ukaanza kumweleza Mwenyezi Mungu moja moja, ya Rabbi watoto wangu school fees ni shida, ya Rabbi matumizi na niomba matatizo, ya Rabbi sina mahali pa kuketi, kila siku mimi nagurishwa gurushwa majumba, ya Rabbi maradhi hayaniondokee, ya Rabbi mke wangu hanisikizi. Waweza ukamweleza Mwenyezi Mungu moja moja, lakini lau waangalia katika dua za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukashikamana na dua za bwana Mtume Muhammad zitakutoshelezea mambo mengi ambayo ulikuwa uyataje moja moja. Zitakuondolea shida kubwa ya mambo ambayo ulikuwa uyaokote, uliseme hili kisha useme hili. Ile dua moja tu ya bwana Mtume Muhammad ukimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa amekusanyia yote mambo kama yale. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi yasema laisa shay'un akrama ala Allah ta'ala min ad-du'a, hakuna kitu kitukufu kwa Mwenyezi Mungu kama dua. Hakuna kitu bora, ndugu zangu, kwa Mwenyezi Mungu anachokipenda kama dua. Yaani wakati umeketi mahali umeinua mikono wamuomba Mwenyezi Mungu, huona raha Mwenyezi Mungu, hufurahika kwamba mja wake leo ameona kuwa matatizo yake hana wa kumuondolea isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huona raha. Na ni kama ilivyokuja katika riwayati mbalimbali katika mambo yanayomfanya Mwenyezi Mungu akamchukia mja ni kumuona mja kama yule hainui mikono kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuona mja hana habari kabisa na mambo ya kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkasirikia mja yule. Na hapa ndipo utakapoona tofauti ya kumuomba mwanadamu na kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tukubalianeni, mtu awe tajiri atakavyokuwa, awe karimu atakavyokuwa, lakini wakati mwingine akiombwa husikia dhiki. Hii ni maumbile ya kibinadamu. Na wala mimi sisemi muombe tajiri pesa nyingi, aa. Tajiri ambaye sisi twamjua ni tajiri katika Mombasa hii
na wewe na yeye mwaweza mkakutana kila siku. Kila siku mwombe shilingi 50 tu. 50 tu kila siku. Ukimwona mwambie Sheikh nisaidie shilingi 50 kanunue. Kanunue angalau kimobile cha nyumbani. Kesho ikimwona tena, ilipokuwa kila siku ni 50-50 atachoka mwisho. Ima atakwambia Sheikh wewe kila siku ni 50-50 tu. Au atakwambia angalia, sema utaka ngapi nikupe tumalizane. Sio kila siku tukionana 50-50-50. Wakati 50 hizo, lau atakupa kila siku umri wake wote, katika utajiri alionao hakupungui hata dhururu. Kwa sababu yeye yakupa wewe 50 kwa siku, wakati yeye faida yake inayoingia katika biashara ni umri wako kamili. Yeye ni mtu ambaye kwamba lau kila siku ataichukua, sio rasilimali, kila siku atahesabu faida iliyomuingilia kwenye biashara yake, alikuwa ana uwezo kila siku kupa shilingi 5,000 na bado hakujapungua kitu. Lakini wewe hukumuomba 1,000, umemuomba kila siku shilingi 50, kwa sababu ni mwanadamu huchoka. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na kwa utukufu wake na kwa mahaba yake kwa mja wake, kila siku muombe hiyo hiyo 50, na Mwenyezi Mungu kila siku atakuwa kifurahi kwamba mja wangu mpaka shilingi 50 pia niomba mimi, Mwenyezi Mungu atakuwa kifurahi. Na ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, muombeni Mwenyezi Mungu hata vile vitu vidogo vidogo. Vile vitu vidogo vidogo, hii kwa mfano, hii miswaki ya shilingi 30, hizi vitu vidogo vidogo, kibiriti sijui cha shilingi 10, basi wewe kama umeona una kibiriti pia muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mimi sina kibiriti, ya Rabbi na ni shilingi 10 mathalan, ya Rabbi mimi sina mswaki wa kupigia, na pengine mswaki ni shilingi 20, lakini Mwenyezi Mungu hufurahi hata vile vitu vidogo vidogo ukimuomba. Wakati mwanadamu hivyo vitu vidogo vidogo ukimuomba, akikupa leo kesho kutwa, basi kumalizika wiki tayari itakuwa iwasongonyeka. Akikuona ajua shekhe la 50 laja hilo. Akikuona tu ajua tayari 50 kwa pia. Kama na mfanyikazi wake weka 50, shekhe wa 50 yuaja yule. Kwa sababu ni mwanadamu. Lakini ukarimu wa Mwenyezi Mungu ni tofauti kabisa kwa mwanadamu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia katika hadithi ambayo imepokewa na Imam Tirmidhi, imepokewa na Imam Tirmidhi kupitia kwa Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema, man sarahu an yastajiba Allah ta'ala lahu 'inda ash-shada'id wal kurabi falyukthir ad-du'a fi ar-rakha'i. Yoyote anayetaka Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, amuondolee makero yake wakati wa matatizo, basi yeye amuombe Mwenyezi Mungu wakati wa starehe. Ule wakati ambao umeuona kwako wewe ni mzuri, ikiwa ni afya yako ni nzuri, ikiwa ni mfuko wako alhamdulillah ni mzuri, ukiangalia familia yako mashallah umeiweka vizuri, kipindi hichi muombe Mwenyezi Mungu. Hata kama huna tatizo, lakini wewe inua mikono muombe Mwenyezi Mungu. Kesho na kesho kutwa, mambo yatakapokubadilikia, dhiki zitakapokuwa zimekuandama, basi Mwenyezi Mungu ukimuomba hiyo kesho kutwa, Mwenyezi Mungu atakuondolea hizo dhiki zako. Ndio hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika masala haya ni kuna masala ambayo kwamba ni yajulikana, tumeyazungumza mara nyingi kumhusu Nabii Yunus. Kumhusu Nabii Yunus alayhi salam, ambaye alikuwa ana mazoea ya kumuomba Mwenyezi Mungu sana. Kilichomsaidia katika dhiki alizokuwa nazo Nabii Yunus ni kwa sababu huku nyuma alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu. Nabii Yunus, Mwenyezi Mungu alimtuma sehemu ya Nainawa. Nainawa wanasema ni iko maeneo ya Iraki. Maeneo ya Iraki ndiko ambako Mwenyezi Mungu alimtuma Nabii Yunus. Akapata watu washindani. Watu wakamtatiza.
Watu wakamsumbua mpaka Nabii Yunus akakata tamaa. Akamwambia watu wake, baada ya siku tatu Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu, nyote mji mzima mtaangamizwa. Kisha yeye Nabii Yunus akautoka mji, akavaa vizuri, akaenda zake baharini, akakuta jahazi na hana mapeni, akaomba lifti. Wale mabwana wakampa lifti. Nabii Yunus wakati yuwaelekea, na desturi ya mitumi, kabla sijamaliza, desturi ya mitumi wote 124,000, kila mtumi uliyesikia ameugura mji, ni Mwenyezi Mungu alimwambia sasa gura. Ni mwiko kwa mtumi kuugura mji kabla Mwenyezi Mungu hajamtuma Jibrili amwambie yule mtumi sasa gura. Hakuna, hakuna katika historia. Na ndiyo utasoma kuna mitumi wameishi kwenye miji mpaka wameuliwa. Kuna mitumi wameishi kwenye miji yao mpaka mtumi yuachinjwa yuuliwa na watu wake. Na Mwenyezi Mungu, na ule mtumi hakutoka mji, na alikuwa anayo nafasi ya kutoka mji, mbona hakutoka? Mwenyezi Mungu hajamwambia toka. Wako mitumi sampuli hiyo. Wako mitumi wampiga mawe na jamaa zao, lakini mtumi wa Bamburi yuko pale pale amezuia. Kwa nini? Mwenyezi Mungu hajamwambia toka. Hii ndugu zangu ndio ada na ndio desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mitumi wake alayhi msalatu wassalam. Nabii Yunus aliutoka mji na hajapewa ruhusa. Ilipokuwa ameutoka mji na hajaipewa ruhusa na Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa ngumu. Ile jahazi ilikuwa yapigwa na mawimbi yataka kuzama. Wale watu wakiangalia mizigo iliyoko ni maximum na hili jahazi. Abiria tuliobeba ni maximum na hili jahazi. Labda tuseme kwa pengine ya yumba yumba, kwa sababu labda tumepandisha watu wengi, au kuna watu wakiangalia kuko sawa sawa, na kila siku twasafiri hivi hivi. Wale mabwana wakaja na itikadi za wakati wao, na kila watu wao wana itikadi zao, kila watu. Kwa mfano kama siku hizi, sijui wakati tukikulea sisi wadogo, kuna ile itikadi tulikuwa tukisikia, ukiona mvua yanyesha na jua limetoka, sijui kuna ndovu iwazaa, tulikuwa tukiamba lugha kama hizo. Sasa na wakati ule wenyewe walikuwa na itikadi zao, na miongoni mwa itikadi yao ni kuwa ndani ya bahari chombo kikileta msukosuko, ni lazima katika wale abiria walioko ndani kuna mmoja amemkimbia bwanake. Ni abdun abiqun, kuna mtumwa amemkimbia bwanake. Sasa kuangaliwa katika walioko hapa, ni nani yawezekana ni mtumwa amemkimbia bwanake. Kukaangaliwa watu wote, wakifika kwa Nabii Yunus wasema haiwezekani huyu, kwa sababu namna alivyovaa, kipambo chake, alivyojiweka. Na wakati mwingine kipambo husaidia, wakati mwingine vile unavyojiweka vizuri husaidia. Mtu akikuona vile ulivyovaa tayari akawa yua kuheshimu, yua kutukuza, kwa sababu umebaki heshima. Wale wakimwangalia vazi lake wakasema haiwezekani, wakaenda kwa wengine. Iliposhindikana kujua yawezekana mtumwa nani, wakasema tupigeni kura, yule ambaye kura itamwangukia huyo ndiye mtumwa. Ikapigwa kura Nabii Yunus. Lakini kura na huyu iliyotokea kura, mbona ni tofauti? Huyo namna alivyo hawezi kuwa ni mtumwa. Wenye jahazi wakasema haiwezekani, tupiga kura tena mara ya pili. Wakipiga Nabii Yunus, wenye jahazi wakasema haiwezekani, tutapiga mara ya tatu. Lakini wakamwambia Nabii Yunus kabisa, Sheikh, ikikuangukia tutakutosa majini. Na ilikuwa ndio desturi ya wakati ule, kura ikimwangukia yule ambaye ashukiwa ni mtumwa hutoswa ndani ya maji. Kwa hivyo tutapiga tena kura mara ya tatu, ikiwa itakuangukia basi utatusamehe, tutakutosa.
ikipigwa mara ya tatu Nabii Yunus. Sasa utaniuliza, je, kwani Nabii Yunus alikuwa ni mtumwa? Sote hapa ni watumwa wa Mwenyezi Mungu. Si Nabii Yunus peke yake. Sote ni watumwa wa Mola Jalla Jalalu. Ikipigwa kura mara ya tatu, Nabii Yunus ikamwangukia, akamwambia haya tutaka tukutose, akatoa nguo zake, akabaki na zile ambazo hakuna budi nazo, akatoswa ndani ya maji. Mwenyezi Mungu wakati yuatoswa akamtuma tewa. Watu wengine hufasiri wakasema ni papa. Sisi wakati tusomeshwa tuliambiwa ni tewa, na tuliambiwa tewa ni mkubwa kuliko papa. Tabani si wajui walivyo, lakini kama kuna wavuvi hapa huenda ikawa wajua zaidi. Lakini tulikuwa tukiambiwa tewa ni mkubwa kuliko papa. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Nabii Yunus kurushwa ndani ya maji, yeye tayari awe amefungua kanwa lake. Asimguse na meno, amuache Nabii Yunus aingie ashuke mpaka matumboni. Khalas, kazi yake imekwisha. Jino moja tulikimgusa Nabii Yunus ni kosa kwa tewa. Asivunjike hata kiungo. Nabii Yunus akitumbukizwa tayari tewa yuko papo mpaka ndani ya tumbo la tewa. Ndani ya tumbo la tewa hakufa. Mwenyezi Mungu alimpa maisha kule kule. Aliketi siku ngapi? Kila mmoja kwenye vitabu ana kauli yake yuzungumza. Baina wanaosema ni siku 40, bado wanaosema ni chini ya siku 40, lakini yuko ndani ya tumbo la tewa. Tunajua sisi bahari ndani ina giza, na ndani ya tumbo la tewa kuna giza. Kilichomsaidia Nabii Yunus nini katika hizo siku 40? Kilichomsaidia nini? Kilichomsaidia alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu akisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dua hii tu, wewe angalia dua ilivyo fupi. Dua ndogo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Walimu zetu walipotusomesha mambrua walikuwa wakitulazimisha kila siku kabla salati alfajri tuilete mara 40. Wasema kama una dhiki, kama una matatizo, kama una makero, hayabaki kwenye maisha yako. Kabla ya salatu alfajri tulikuwa tukileta la ilaha illa baada salati alfajri, astaghfirullah, baada salati alfajri tulikuwa tukileta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 40. Na kabla ya salati alfajri tulikuwa tukileta ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum, pia mara 40. Na wasia mkubwa ni kwamba kama una dhiki, kama una makero, kama una mambo wayaona yamefungika fungika, wewe leta hizi, leta ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta mara 40 kabla salatu alfajri, leta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 40 baada ya salatu alfajri, kisha uangalie mambo yatakavyofunguka. Sisi ndugu zangu twasumbuka kwa sababu tumiache mambo kama haya. Watu mtu huja msikitini baada kulala kwanza nalala sana. Akiamka baada ya 5 kuswaliwa. Haya amepiga mswaki, ameoshaosha, pengine ngi moja maji ankuja msikitini. Akija pengine watu waswali au swala itakimiwa. Hata nafasi ya sunna hakuna. Mtu aswali akimaliza moja kwa moja gea ya kwanza kitandani tutaondokewa lini jamaa na dhiki hizi? Kisha mtu yokuelemikia ustadhi, mimi kile nikiomba kazi sipati. Ustadhi mimi kero haziniondokei. Wakati ndugu zangu ujipe nafasi. Ya hayu ya qayyum, la ilaha illa anta. Ya hayu, manu mangapi haya? Ya hayu ya qayyumu, la ilaha illa anta. Takriban manu manu matano. Yali te mara 40 kabla swala. Njoo mapema msikitini omba mara 40 tu. Baada mara 40 mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niondolee dhiki zangu. Baada ya kumaliza kuswali keti, au kama hutaki hutaki keti mle mle njiani wakati unaenda nyumbani, sema tu wadhannuni idhaba mughadhiban fadhanna alla naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illa. Fika mara 40 nenda nyumbani lala. Hatuzitaki na tuna lazima Mwenyezi Mungu atengeze mambo yetu. Hayatengezeki jamaa. Kwa uslubi huu tunaoishi sisi hakuna. Turudi kwa Nabii Yunus. Nabii Yunus ndani ya tumbo la tewa ilikuwa akizungumza maneno haya.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min al-zalimin. Al-Imamu al-Ghazali wakati akizungumza masala haya asema sauti ile ilipenya ikafika mpaka mbinguni. Malaika wakaisikia, wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sautun maarufun min makanin majhul. Hii sauti mbona sigeni kwetu? Yani hii sauti ya huyu anayekuomba hii dua tushamsikia sana sisi akikuomba dua, sigeni hii sauti. Lakini min makanin majhul, safari hii iomba dua mahali ambapo hapajulikani. Umeiona kuomba dua wakati mambo yako si mabaya yanavyosaidia? Ile dua yako wakati waomba kipindi ambacho huna dhiki yazoeleka na malaika. Malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, sautun maarufun min makanin majhul. Sauti twajua, lakini mahali inapotoka ni mahali hatupajui. Mwenyezi Mungu akamwambia, huyu ni mja wangu Yunus. Mpaka siku zile zilipomalizika, ikiwa ni hizo 40 walizosema ulamai, zilipomalizika Mwenyezi Mungu akamtuma yule tewa, akaenda naye mpaka ufuoni, akamtapika Nabii Yunus. Alipomtapika tena ngozi hii imekuwa laini, wajua tena ngozi ikigusa mahali pa maji maji kwa muda mrefu, ngozi imekuwa laini kwa namna ambayo kwamba ukivuta hivi itabambuka. Hapo Mwenyezi Mungu akamezesha mti, wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin. Sijui ni mti gani, lakini Kiswahili wamesema waitwa mungunye. Mwenyezi Mungu akamezesha hapo mti wa mungunye. Ule mti una matunda, akala, ngozi yake kama mzuri hapo. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia arudi kule. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yaziduna, rudi. Baadhi ya mufassirina wasema alirejeshwa mji ule ule, wengine wasema alitumwa sehemu nyingine kwa watu takriban 100,000 na pengine wamezidi 100,000. Wale kule aliowaambia wataangamia, zilipofika siku tatu, kilipotokea kiwingu cheusi chaja, watu ikawa furahika, mvua yaja. Kuna watu wazima wakamwambia hakuna mvua. Yunus aliambia siku ngapi adhabu? Siku tatu. Na leo ni ngapi? Ni ya tatu. Turudhini kwa Mwenyezi Mungu, tutaangamia, turudhini kwa Mwenyezi Mungu. Mji mzima ukaangua kilio, walie, wakamuomba Mwenyezi Mungu, kiwingu kikaondoka. Sasa watu kiwingu kimeondoka, wamtafuta mtumi wao, mtumi akimbia. Sasa isome Qur'an, angalia kilichomwokoa Nabii Yunus. Mwenyezi Mungu asema, falaula annahu kana minal musabbihin, falaula annahu kana, lau si kwamba Yunus alikuwa zamani, minal musabbihin, lau angelikuwa si katika watu wenye kuleta tasbihi, la labitha fi batnihi ila yawmi yubathun, angeliketi katika tumbo la tewa mpaka siku ya watu kufufuliwa. Lau ingelikuwa haleti tasbihi kabla hajakuwa katika tumbo la tewa, ndani ya tumbo la tewa angeliishi milele mpaka siku ya kufufuliwa, akitemwa watu enda katika mahshari ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, kipindi hichi ambacho kila mmoja akiona kwake ni kizuri, akithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu dua, kesho na kesho kutwa mambo yakibadilika, dhiki zikianza, ukiinua mikono ukiomba, malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sautun maarufun min makanin majhul. Hii sauti tuijua, lakini yatoka sehemu ambayo sisi hatuijui. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, hivi ndivyo namna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotufundisha masala ya kuomba dua. Nilikuwa nataka tukizungumza haya tuanze kuzungumza adabu 10 za kuomba dua, lakini tusiziache katikati. Mwenyezi Mungu akituafikia insha Allah, baada huu mukaddima ambao tumeuanza leo katika masala ya dua, kesho Mwenyezi Mungu akituafikia itakuwa tuzungumza adabu 10 za mtu kuomba dua, wakati wataka kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Sasa na tuko kwenye 10 la mwisho, tukithirisheni kuomba dua. Mambo 10 ambayo ni muhimu mtu ayazingatie ni yapi? Mwenyezi Mungu atupe umri.
tuje tuweze kuyabainisha siku ya kesho. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.